Wiki hii kwenye The Storybook itakusafirisha kwenye msitu wa maajabu, msitu mkubwa zaidi duniani, The Amazon. Msitu unaotawaliwa na nyoka wakubwa zaidi duniani, Anaconda. Msitu wenye miti inayoweza kutembea kama mwanadamu. Msitu wenye mijusi inayoweza kutembea juu ya maji. Ni msitu wenye mto ambao maji yake yanachemka kama yako jikoni. Ni msitu wenye samaki ambao kiwashika wanaweza kukupiga shoti kali kama umeshika waya wa umeme. The Storybook itakusafirisha kwenye kiza kinene cha maajabu ya msitu wa The Amazon. The Storybook on Wasafi FM.